Lucas, get lost! Sijui chupa kama ni ngumu, huwezi pasuka. Ja. Niko na swali. Hao watu ambao wananifanyia hivyo, naweza wataja majina? Naweza wataja majina. Mimi ni daktari mkali, huwa swa mimi nasaidia watu. Na kama kuna kitu ambacho we unaona maisha yako iendi msuli, tafuta Mr. Platon hapa. Mimi nitakuja na nitakusaidia. So mimi nitakusaidia, sasa umenipigia simu, nimeongea na wewe, nimesikia shida yako, ndipo nikwambie vile tutafanya. Mr. Peter. Mm. Nangu. Mm-hmm. So leo hii naenda kufunguliwa. Lakisha kwanza karibia uone vitu ambazo daktari amebeba hapa mkononi. Hii ni chupa. Chupa, nywele, sijui na nini nayo. Ndani mimi naweza kuambia kila kitu kiko ndani. Mm-hmm. Lakini zile vitu ambazo hata mtu anaona, hii ni picha na hii ni picha nyingine. Na hii ni nywele. Na hii nywele ukijaribu kuisika, iwezi toka hapa. Sijui waliweka kitu gani. Naweza shika. Kuna uchawi. Wewe uwezi shika. Gideon kuja. Wekelea tu mkono hivi. Wapi? Hapa juu tu. Nataka kuna kitu itanifanyikia. Nataka kukinga, hakuna kitu itakufanya. Hivyo, usiguze kwanza. Paka ni kushika hivi, nipite hapa niona kama light itaongezeka. Aya, nataka kuguze hiyo nywele kama itatoka hapa. Una nguvu zako zote, usipembeleze. Sika katika nguvu. Karibia, karibia umulike nione kama itatokeka. Nataka usike na nguvu na mini. Sika, hakuna kitu ambayo itakufanyikia. Niko hapa na we ni mkinga. Aya. Aya. Iwezi toka kapsa. Unaweza achilia? Nione kama... By the way. Ala. He, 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 he. Kama hii si uchawi, nini naweza fanya hiyo nini kitu nini? Jamani. Hii ni mambo yapi haya? Na hii ni nywele. Bebu karibia hapa. Wa? Ndo. Siku ambao mtu atapatikana hapa akiuliwa, wasije wakasema sijui. Hapa hakuna kitu itaniyapenia. Waje. How comes kama hii ningike? Hii ni nywele, kwa nini? Hii hata nikikuta hivi nywele iwezi toka. Iwezi kabisa. Niwezi kapsa. Sia tia tiyo, but sunona, hii ni nywele. Kuna uchawi bro. Wala, ni make-up. We, nywele kwa chupa? Sija yona. Sija wa yona. Kati. Mr. Pleasure. Mambo nisikizo. Nilikuwa natumia mam picha angalie. Hapa. Nataka nikusunguke mara tatu. Na utahesabu. Nasunguka hivi mali ndanzi hapo ndio utasema nikifika hapo nasema 1. Sawa. Na wewe nitakusunguka mara tatu. Aya, tuanze. Niko kwa hapa. One. Two. Three.
Okay, nataka nipasue chupa. Na nataka mkaripiane hivi. Nishike simu. Ajabu. Lucas, get lost. Sijui chupa kama ni ngumu, huwezi pasuka. Usiguze kitu yoyote hapo. Director kodi. Hizi ni picha zetu. Nataka taziaka zote tuangalie. Maajabu. Niulize, hii nywele ni nini ilikuwa imeishikilia? Hii ni nywele anji. Sahi hakuna mahali. Kwanza napenda hii style. Ni kama hii style alikuwa ameweka. Kitambo sana. Nane ni nini? Si ni picha? Hapa inakaa karatasi. Hapa nyuma. Hey, this is a picture when Angie B was pregnant. Wow! Did you see the doctor? Neza tu ishika yone tu. So nikisema unaishika, unaileta mkono haraka hivyo. Aya, sasa unaweza chukua. Achukue na mikono mbili ama moja? Angia chukua na mkono moja. Aishikiki. Si uchukue picha. Aishikiki daktari. Nyosha mkono yako tu hivi. Wa? Nyosha mkiwa tu na nchi hivi. Nje ya kile kitu hapo chini. Tuko chini baby. Ndako uchukua hii picha kutoka hapa mkononi mwangu. Mimi wanzi? Yoyote tu. Ni wafungulia hii guys, ama? Wee. I'm shocked. Hani? Hani? Picha yako uligu imeoko kwa chupa? Like serious? Wa. Ina tukiwa shule ni ya wapi? Eh? Ai. Ah, chukua picha kutoka hapa. Nataka uchukue picha. Aishike daktari. Wa. Ai, chukua picha. Guys, can you imagine? Hii ni picha yangu ya kitambo sana nikiwa na my wife here wakati alikuwa form. Bibi alikuwa form? Form 3. Napatikana aje? Hapa Kisii na by then hatuka tumeoana. Wa? Yeah? Mm. Kwani when she was in form 3. Hatuka tumeoana. We just ndio nakwambia Mr. Preton. Najua mchawi hakuna kitu yote anataka akoze. Akitaka uhai wako sahihi ataupata na atakupeleka hapa chini. So kabla hajafanya hivyo, just sisi tumfanyie mambo. Daktari, tafadhali. Na hizi picha, niko na swali. Hao watu ambao wananifanyia hivyo, naweza wataja majina? Naweza wataja majina. Baada ya hii kazi ama sahi? Uje kwanza niekelee hii picha chini. Nitakutajia tu sahi sahi. Sio kesho. Sawa, tafadhali. Nataka kusimame tu. Nataka msikane tu na nje.
Daktari, kuna machupa hapo. Nimekufikia? Pole sana daktari. Wa? Kwanza hii chupa is very sharp. Yeah. Look us back into the house. Kuna moja alikuwa amelalia. Very fast. Wa? My lord. I wonder. Atemeka. We, meambiwa na daktari msikaribiane. Mr. Preton, mimi nataka kutacha. Ama niaje nistaje, tafadhali. Hey, hata mimi naweza tamani kuwajua. Itakuwa wewe juki na nikitacha. Sawa na juki. Najua kuna kitu ambacho kinafanya niogope kutaja ama nitaje. Juu nimeona kama nikikwambia, nono ni kama unaweza enda tafuta watu. Daktari, wacha niongelee hapo. The moment kama mtu akutakii mazuri, mtaje. Mtaje, sababu kama mbaya ni mbaya, hata yeye ajue mwenye amtakii mazuri ni nani. Usikatae mtaja akaye akijua fulani fulani anitakiangi mazuri. Hivyo tu, kama ni kesi, kama ni kumuendea, tumuendea saa hii, tumkute. Atuambie. Mimi kitu moja naweza kuambia. Nimefanya kazi yangu na shughuli yangu nimesafanya, nimemaliza. Hata nikiwataja, tafadhali naomba kabla sijafika kwa ofisi nimalizie kazi yenu. Nikimalizia hapo, hii mnaweza watafuta. Lakini kwa sasa hivi ni mtulie. Kaa mbaya mbaya bro. Ni mzee mwenye anaitwa ama ni ndugu mwenye anaitwa Eslon. Eslon. We. Siule mnini ama siule mzo hapa le chini? Ni yeye. Amana na nyia asubuhi wakati nilikuwa. Amana anajifanyanga ni mtu wa kanisa? Na mwanamke? Na mtu mwingine. Wako wawili wanawake. Mmoja anaitwa Monica. Na mwingine anaitwa Nyaboke. Wa? Wa? So hao watu ndio watu ambao hawakutakii mema. Ndio watu wanakutafuta mafitu kila siku. Daktari, nikuulize. Unajua kuna some of naweza sema aje tu, kuna tu incident tumekuwa tukiapenia huyu jamaa. Inaweza kuwa watu ndio bado wako nyuma hizo nini? Nimeambia nitaja watu ambao wako kwa hiyo nini? Kwa hiyo lisi yorora wa kufanya hizi vitu. Lakini Ezra, wow. Bro. Nimeshtuka vibaya sana. Na si mzee sana. Na mimi nashinda kijana na jingiza aje kwa urogi. Hai. Na mimi nisalimia tu asubuhi vizuri. Mpaka mkajiona akakwambia anaitwa Ezra. Yes, Preton. Kuna kitu moja nataka kufanya hapa. Mweke simu kidogo, kuna kelele pale. Kuna kitu moja nataka kufanya hapa. Na nataka niende kwa NGP. Na nataka nikigonga hapa, nataka nikigonga kwa hii kijo ya NGP. Ama nikikuja na hii ya Preton. Juzi vijia siku mbili. Hiyo ni NGP na Preton. Nikifikisa hapa, nikiugiza jini anasapu wani. Paka mara saba. Tumeelewana nje? Tunataka tuanze. One. Two. Three. Four. Bobo, hesabu, be strong. Hesabu. Anji, kuwa strong, please. Anji. Daktari,
Njoo kitu ya kudio, kitu mababu wameniambia. Bado wako na wewe. Na hakuna siku atakuachilia. Be strong, babe. Please. So, inafaa ukue strong. Sawa. Nataka nikupatie chance ingine ya mwiso. Ejaza sasa ikisindikana hapa, mimi nitaenda tena siku ingine, nitakuja kufanya mambo. Akianje please. Na ikifeli hapa uchi hama udu wetu, nini bado wanafanya. Sasa, so nataka tena uhesabu mara saba. Tarudia tu ile mtindo mwenye nilikwambia. So anaanza tena ama unaendele? Anaanza fresh. Anji please. Please, be strong. Aya, tuende. Uko ready? Uko ready. One. Two. Three. Anji. Takupatia chance ingine ya mwiso. Na usikue kama mtu mwenye unalia. Hesabu tu kama mtu mwenye wako na usajili wa kuongea. Na nimekuambia kuna kitu yoyote itakufanyikia. Sawa? Eh. Yeah. Haji please. So najua sasa hii ni ya mwiso. Sawa? What? Na kama kuna makosa mengine yanafanyikana sitarudia. Ah, tumeanza? One. Two. Three. Four. Five. Six. Seven. Usizonga nyuma mami. Kaa tu hivyo hivyo. Wait. Sasa ni kwako. Yes, daktari. Please tusaidie. At least sasa hii anchi amehesabu mzuri na mababu umeitikia. Eh, lakini leo nipige. Naona sasa wao umeanza kuingia kwako. Haya. Mwana fila anchi amefanya. Mnahesabu mara saba. Ukione kimwaika fila ya anchi imemwaika hivyo, nimesaa wakinga na kitu yoyote hakuna itafanyikia kwa familia yenu. Tunaelewana? Aya. Wewe, nitafanya nikiwa nimeweka koti moja chini na msisangae mbona nimeweka hivyo. Mababu ameniambia nifanye hivyo. Sasa? Songeza hii mguu kuja hivi karibu. One. Two. Seven. Lucas, get lost. Into the house. Baba amekubali nirudie. Je, nikupatie chance nyingine ya Musa? One.
two, three, four, five, six. Peter, come on, but you are just like you are talking with Potessa. Nataka uhesabu kama mwanaume. One. Ukiwa na usajili. Sawa doctor. Acha kuhesabu, nimeona Anjibi ndiye alikuwa muoa, lakini sasa wewe ndio muoa wa kwanza. Pole. Ah, weka mkono hivi. Nataka tuanze fresh. Sawa. Nisa paka mara sapa. Bro. Concentrate please. One. Two. Three. Four. Five, six, seven. So, simama vile mlivyo hivyo. So, hizi vitu nataka niende nichome. Na hizi director njoo mulika hapa jamani. Yani, I can't imagine it, what I'm seeing down here. So, easy, that's it all. Na hii, kuna vitu ambazo zimetumiwa inauzwa sana sana Anjibi. Akiwa kila siku, hako na kelele na kwa nake. Sawa. Vile mmesikana hivyo, si vitu nataka nisiongeze kwa masongo sana. Nikiwe nimewatolea kila kitu ambazo siko kwa mili yenu ambazo mmekewa na mkiwa na Anjibi hapa. Nitaanza na wewe Clayton. Sawa doctor. Na hii utaisikilia na hii mkono yako. Sasa nako nilisapie mara saba. Sawa. Hii picha inasunguka hivi kirudi hapa. Na hii kienda hivi kirudi hapa. So siyesi fikisa hapa nirudi. One. Two. Three. Four. Five. Six. Seven. Nataka unisapie mara saba ukisunguza hizi picha. So mami, mtoto wangu usiogope, na hakuna jambo ambalo litakutendekea kwa sasa hivi vile tuko na wewe hapa. Mtakaa na bwanako maisha mazuri. Nafanya nini kwa hapo kwa kifo yake? Nini uchafu yoyote tu ime karibu nishtuke bwana. Haya, tuanze. One. Babe, sawa. Aji, please. Aji, please. Wacha amalize, wacha daktari amalize please, kazi yake. Please. Wacha tu daktari amalize kazi yake. Please.
Vumilia tu. Maliza for once tu, tumalize mambo tukae tu vizuri, sawa? Eh. Tuanze. 1 2 3 4 5 6 7 Okay. Sasa hii nataka nichukue kutoka kwa mkono wangu nile mchome. Aka mkono yote tu hivi. Mr. President. Sasa hivi mimi kazi yangu nimeshamaliza. So mimi nitaaga niende na kila kitu kiko sawa. So sawa, doctor, thank you so much. So guys, a lot has been happening. And I think it's a very high time to expose everybody mwenye amekuwa kihusika behind all these things. Keep on subscribing and pressing the bell to figure 200 subscribers alafu matoka on fresh tena zaidi. Daktari, sijui kama unezambia mtu labda mwenye anaweza kuwa na shida na anahitaji usaidizi. Okay. Kuna watu ambao wameingia mtandao wa Mr. Brighton. Huyu ni kijana wangu akiwa na mtoto wangu hapa. Mimi ni daktari mkali. Huwa soa mimi nasaidia watu. Na kama kuna kitu ambacho we unaona maisha yako yendi msuli, tafuta Mr. Platon hapa. Mimi nitakuja na nitakusaidia. So mimi nitakusaidia, sasa umenipigia simu, nimeongea na wewe, nimesikia shida yako, ndipo nikwambie vile tutafanya. Tujue mambo itakuwaaje. Until next time, the next video. Bye bye.